Is that Mr. Kapere Foto? Is that Mr. Kapere Foto? Mwema le kuwagira mugana wange bebe kuru. Hake mwema kila, mwema le nyo, kuwagira wa DJ Awe Uganda. DJ Wetfula wa kari, hake mwema watume mtu wangira ko. Music Uganda, tuwebe kuwagira music wa Nigeria. Swajiri, mwema. We take a number two. We go to
see the girl.